zilikuwa zinatuletea athari sana Waziwani, kwa zinalipuka na nani zilikuwa zinawaka kwa sababu tunatumia mafuta ya taa. Kwa hiyo kipindi kingine zilikuwa zinalipuka kusababishia ajali. Kampuni ya Millennium Engineering Enterprises inatekeleza mradi wa kukausha dagaa kwa kutumia mitambo ya umeme jua mkoani Mwanza kupitia ufadhili na msaada wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mradi unaogharimu kiasi cha fedha za Kitanzania zaidi ya bilioni 1.5 kufikia kiwango cha mwisho kukamilika. Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi mkuu wa mradi huu Diana Mbogo amesema kampuni imeleta taa zinazotumika kuvutia dagaa pamoja na mitambo ya kisasa iliyo na ubora wa hali ya juu inayotumika kukausha dagaa kwa muda mfupi na kuweza kuuza kwa viwango vya kimataifa. Wavuvi wamekuwa wakitumia makarabai ambao zinatumia fuel ya kerosene ambayo ni mafuta ya taa, ambazo zinaleta pia zimekuwa zikitabiriwa kuleta milipuko ambazo zinahatarisha maisha ya wavuvi na pia zinahatarisha viumbe vinavyoishi katika maji hayo. Na zaidi pia wavuvi wamekuwa wakitumia taa za betri ambazo hazikidhi mahitaji ya uvuvi kwa kuwa zinakuwa zina mwanga mdogo na hazikidhi ule muda wa uvuvi ambao anauhitaji, ambao ni kati ya masaa 8 mpaka masaa 10. Tulienda zaidi ya hapo kwa kuleta mitambo ya kisasa ambao kwa sasa ni ya kwanza katika Afrika Mashariki, ambao inasaidia kukausha dagaa kwa muda mfupi na kuleta dagaa yenye quality kubwa inaokidhi viwango vya kimataifa kuweza kuuzwa nje. Mitambo hii ina uwezo wa kukausha mpaka tani 1.2 kwa siku moja na inatumia mionzi ya jua tena sola tena, na inasaidia kupunguza upotefu wa vyakula ambao unatokana na kuoza kwa dagaa kipindi cha nyakati za mvua, ambapo kwa sasa wachakataji wa dagaa wanatumia kukausha dagaa kwa kuzimwaga chini kwenye sakafu au pia kuziweka kwenye chanja ambazo zinakuwa juu na wazi. Sasa chanja hizi na mifumo hii ya kukaushaji wa dagaa zimeleta kupungua kwa kiwango cha upatikanaji wa dagaa zenye quality sana sana kipindi cha mvua na nyakati nyingine. Lakini kwa kutumia mitambo hii ambayo tumeiweka na kuiwekeza hapa, tuna uwezo wa kupunguza upotefu wa dagaa na rasilimali hili kwetu sisi kwa wanakijiji, mazingira haya pamoja na serikali kwa kupata mapato zaidi na kuweza kukidhi viwango vya kuuza dagaa hii nje ya nchi moja kwa moja. Taa hizi tuna mifumo mbalimbali ambayo tumeweza kuitumia katika kusaidia wavuvi kuzipata accessibility. Moja ni njia ya kukodisha ambayo mvuvi ana uwezo wa kukodisha taa hii sawa na sambamba kwa bei ile ile aliyokuwa anatumia kukodisha au kuchaji betri yake, na ni kwa kiwango cha asilimia 30 chini kwa yale wale wanaotumia karabai, manake mafuta ya taa. Na kwa njia nyingine pia mvuvi ana uwezo wa kuja kuzinunua moja kwa moja hapa kwa kiwango ambacho ni asilimia 40 chini ya zile ambazo tayari wanatumia, maanisha taa za betri au taa za karabai. Na aina ya tatu ambayo tunaweza kumsaidia mvuvi kuipata ni kulipa kwa kidogo kidogo kwa muda endelevu ili kuweza kulipa taratibu na kuweza kuaccess hiyo taa. Sambamba na hayo, naye mkurugenzi wa nishati jadidifu na mbadala Advera Mwijage amesema uanzishwaji wa miradi inayotumia nishati mbadala inasaidia kuinua uchumi wa wananchi pamoja na kuwapa muda wa kufanya shughuli nyingine za binafsi. Naitwa mhandisi Advera Mwijage, ni mkurugenzi wa nishati jadidifu na mbadala. Niko wakala nishati vijijini. Wakala nishati vijijini kwa mujibu wa sheria namba 8 iliyoanzishwa 2005 inaipa jukumu kubwa la kuhakikisha upatikanaji wa nishati safi, salama maeneo ya vijijini. Sasa tunapokuwa tunasema hivyo, tunakuwa na majukumu mengine zaidi kama wakala. Mojawapo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za jamii. Nikisema huduma za jamii inamaanisha elimu, maji, afya, mawasiliano na nyingine nyingi ambazo zinatokana na matumizi ya umeme. Lakini kingine, kazi yetu kubwa ni kulinda mazingira pamoja na kuimarisha ile jinsia, kwa maana ya kuwa na jinsia linganifu katika utoaji wa huduma ya nishati ya umeme. Swali lingine ambalo sisi kama REA tunatakiwa kulifanya ni kuhakikisha kwamba miradi ya nishati vijijini inakuwa na matumizi ya kiuchumi, kwa maana kwamba tunakuwa na nishati ambayo inazalisha fursa za kiuchumi. Sasa nikisema fursa za kiuchumi, mojawapo ni mradi kama huu Huu mradi unatumia nishati jadidifu ambayo sifa kubwa ya nishati jadidifu ni kulinda mazingira yetu. Kama mlivyoona ni kwamba zile karabai, karabai zote zilikuwa na kitu kinaitwa kama kitako fulani ambacho cha kuzifanya zielee juu ya maji. Sasa hiki kitako kilikuwa kinajengwa kwa kutumia miti. Na ukienda kwenye visiwa vyetu vyote na maeneo yote ya pembezoni, asilimia kubwa ya miti imekatwa kwa ajili ya matumizi ya karabai. Lakini kama mnavyoona, mtakuja kuona hizi taa zinatumia material nyingine ya plastiki. Kwa hiyo tayari kwenye swala zima la mazingira, ukataji miti tumeanza mchakato wa kuzuia ukataji miti, kwa maana ya kuwa na taa ambazo ni bora zinatumia teknolojia tofauti. Lakini kingine, watu waliokuwa wanabeba karabai walikuwa wanabeba mafuta, wanaenda nayo kwenye mitumbwi. Haya mafuta ikitokea bahati mbaya, wengine walikuwa wanaungua na karabai, wanapata majeraha, lakini pia tunapoteza nguvu kazi ya taifa. Kingine ni kwamba katika kumimina mafuta kutoka kwenye madumu yale yalikuwa yamebeba kwenda kwenye karabai, kuna baadhi ya mafuta yalikuwa yanamwagika majini. Sasa hii ni changamoto kwa viumbe wanaoishi majini. Kwa hiyo haya yote baada ya kuyatafakari na kuyaangalia, tukaona kama taasisi tuna haja ya kuwezesha upatikanaji wa nishati ambayo ni safi, bora na salama. Kwa hiyo tukaanza na taa ambazo tukasema kama taasisi sisi tutachangia kwenye mradi. Serikali imechangia 30%, ambapo jumla ya taa kama 536 zitanunuliwa kwa kutumia fedha za serikali. Lakini pia kama mnavyojua, huu mradi utakuwa na mitambo zaidi ya 5 ya kukausha dagaa. Mitambo 3 yote itanunuliwa kwa fedha za serikali. Kwa hiyo ni jukumu la kimsingi kabisa la Wakala Nishati Vijijini la kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi, salama katika shughuli nzima za kuinua uchumi wa wananchi, lakini pia kujenga usawa kwa wananchi na utunzaji wa mazingira. Kwa hiyo kama serikali sisi tunapenda kuchukua fursa hii kumpongeza mwendezaji wa mradi kwa kuja na kubuni, kwa sababu kazi ya REA ni kupokea maandishi kwa maana ya tunaita proposal mbalimbali na kuzichakata na kuona namna ya kusaidia. Kwa hiyo kama serikali tuliwiwa, tumetoa karibia milioni 560 kama mnavyoona, na mradi tutaenda kutembelea, mtaona. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwakaribisha wawekezaji wengine waweze kuja ili tuweke maeneo mbalimbali, kwa sababu uvuvi uko maeneo mengi, kuko mkoa wa Mara, mkoa wa Kagera na mikoa mingine ambayo imepakana hata na maziwa. Kwa hiyo ni swala ambalo kama serikali tunaona tulisupport, kwa sababu pia tunaposema kwamba uchumi wa blue ni pamoja na kuwa na shughuli ambazo ziko pembezoni mwa maziwa au pembezoni mwa bahari ambazo zinajenga uchumi wa wananchi. Na kazi kubwa ya maeneo haya ni ukaushaji wa mazao ya baharini au ya ziwani ambayo ni samaki wa aina mbalimbali. Kwa hiyo tunapokuwa tunaweka mitambo kama hii, tunainua uchumi wa wananchi wetu, lakini pia tunawajengea muda, kuwa na muda mwingi wa kufanya shughuli nyingine za kuzalisha mali. Wale mliona pale wanakausha dagaa, mtu anakaa pale masaa 8, masaa 6, anasubiri dagaa wakauke, alafu aweke wengine. Lakini akiwa na mtambo kama huu, ndani ya masaa 3-4 anakausha dagaa wengi sana. Lakini pia tunaongeza kipato cha nchi na tutaweza kuexport, kuweza kupata fedha za kigeni kama serikali. Kwa hiyo mimi nachukua fursa hii kuipongeza serikali ya awamu ya 6 kwa kuamini Wakala wa Nishati Vijijini kutuletea fedha kwa ajili ya kuwawezesha sekta binafsi waweze kutusaidia. Hakuna serikali inaweza kufanya kila kitu, lazima tushirikiane na sekta binafsi kama mnavyoona, ili kuweza kujenga uchumi endelevu wenye manufaa kwa wananchi wetu. Nao baadhi ya wavuvi na wakazi wanufaika wa mradi huo wamepongeza ujio wa mradi huo, kwani utawasaidia kufanya kazi zao pesi na kwa usalama zaidi. Kabla tujapata hizi taa za kuchaji, tulikuwa tunatumia taa za karabai, za mafuta ya taa. Nilikuwa zinatuletea athari sana waziwani. Kwa zinalipuka na namizi, kwa zinawaka kwa sababu tunatumia mafuta ya taa. Kwa hiyo kipindi kingezi kwa zinalipuka, zinasababishia ajali. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi baada ya kupata hizi taa za sola, tumekuwa na amani. Sababu tunatumia petroli, tunatumia mashine kutega, kwa hiyo mashine zinatumia petroli na mafuta, na taa zilikuwa zinatumia mafuta ya taa. Faida kubwa, napenda tuendelee, kampuni hii iendelee kutengeneza mitambo zaidi. Leo tuna mitambo miwili, tulikuwa tunaomba tuwe nayo hata 10 ili na wengineo wote wao wanakuja katika mitambo yetu kuja kukausha dagaa kwa usalama zaidi. Mimi ni Godbless Dula na hii ni News Update Media.